rais wa taifa la Kenya alivunja baraza la mawaziri. Akafukuza mawaziri wote. Akabaki tu na deputy president na prime cabinet secretary Raila Musalia Mudavadi. Wakati wa rais alikuwa anakuja kusoma majina ya mawaziri, alikuwa anasimama katikati, pande anasimama Musalia Mudavadi, pande anasimama Kashamba. Na rais anasoma majina, jamii wa Kalenjin wako na majina nane, jamii wa Kikuyu wako na majina saba. Musalia alipewa ngapi? Akikuwa amesimama hapo kwa mbali. Alipewa ngapi? Musalia Mudavadi alipewa sufuri. Hakupewa. Mheshimiwa Raila Odinga wakati alikuja kuita kwa serikali akaja akapewa nafasi ngapi? Nafasi sita. Akiwemo Attorney General wa Kenya. Kwa sababu gani? Hao wote Rais Ruto alikuwa na kisu ya jamii yake. Kashagwa alikuwa na kisu ya jamii yake. Raila akaja na kisu ya jamii yake pamoja na Waluhya. Mutembei alisimama pale bila kisu, nyama ikafika. Sisi tunatafuta kisu watu wetu. Unatafuta kisu, maana unaweza kuitwa kwa meza, upewe cheo kubwa na una kisu. Watu yako wanaendelea kuhangaika. Sisi tunakaa vizuri kweli bwana. Sasa hata ukisema wewe namba tatu kwa serikali na una kisu. Hauna kisu, utakata na nini? Mimi nimesema wakati mimi taambia watu yangu ukweli. Mtu akisema sina heshima, hiyo ni shauri yake. Hakuna heshima kwa umasikini. Hakuna. Hata mtu ambapo akupaza kule. Embo hiyo ni huru mengi. Na niliwapatia historia ya urais Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto, Kashagwa, mujue ya kwamba Kenya hii iko na makabila 45, haiwezi kuwa na makabila mbili na kuwa na president na president na president. Wale watu ambao wako na jukumu ya kuvunja hii laana ni jamii ambayo kwa idadi namba mbili Kenya hii, Waluhya lazima wapate hiyo kiti ili mfungue njia majamii zingine zipate huko. Maana kwa sasa wanasema kama Waluhya hajapata Maasai na nini? Mbajuni analia nini? Na Mluhya mko wengi na mjapata. Hiyo laana takaribu tunaivunja. Na sisi tukiivunja tutapewa hiyo kisu, tutagawa mali ya Kenya kwa njia ambayo ni sawa sawa. Hakuna kufinya mtu. Kila mtu Mkenya hii atapata haki. Si ati Mluhya akikuwa rais sasa tunapata vitu 10 vya Waluhya, wengine wanagawana moja, hapana. Tunagawa vitu vizuri, kila mtu afurahie kuwa katika taifa la Kenya.